Ni saa 12:30 Afrika ya Kati, 1:30 jioni Afrika Mashariki. Ukiwa Kinshasa, Brazzaville na Bangui ni saa 11:30 jioni. Hujambo popote ulipo Afrika na kote duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Haya ni matangazo yanayoangazia matukio muhimu barani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo sanaa, uongozi, afya, teknolojia, spoti na mazingira. Jina langu ni Anna Ngugi. Andamana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook, YouTube, X na TikTok. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Karibu mpenzi msikilizaji, tuandamane. Kwa wasikilizaji wetu wa Kenya, hasa katika mwambao wa pwani na viunga vyake, mnaweza sasa kutusikiliza kupitia Radio Kaya ambayo inasikika kupitia 93.1 FM hapo jiji kuu la Mombasa, ikisikika maeneo ya Kwale, Kilifi, Taita Taveta pamoja na Lamu. Tuseme tu ni eneo zima la pwani ya Kenya. Nchini Tanzania mnaweza kutusikiliza kupitia 92.5 Highlands FM, radio iliyopo katika mkoa wa Mbeya na ukanda wa nyanda za juu kusini, ikisikika pia maeneo ya kaskazini ya Zambia na Malawi. Kwa wasikilizaji wetu Uganda, sasa tupo kwenye Jogoo, ikiwikia 93.8 FM na ambayo inapatikana maeneo ya Mbale, Iganga, Mayunge, Malaba na mpakani Busia. Pia baadhi ya maeneo ya Kisumu nchini Kenya. Hili ni jukwaa la waandishi ambalo hukujia kila Ijumaa, ambapo mimi na wanahabari wenzangu huzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu bara Afrika. Hii leo tunajadili mlipuko wa homa ya Ebola ambao umeanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Sio kama inavyofikiriwa kusambaa kwa kasi, lakini ilikuwa ni kuchelewa kutambua kwamba mlipuko huu tayari upo au ni virusi vya Ebola ambavyo vimetokea. Ya baadhi ya watu madai kwamba hili swala la Ebola ni propaganda tu za serikali, jambo ambalo sio kweli. Na pia ni kwa sababu baadhi ya visa bado havijapatikana jijini Kampala. Nadhani ndio maana kwamba wananchi bado hawajalichukulia hili swala kuwa nyeti mno. Rwanda ilikuwa imefunga mipaka kuanzia siku ya Jumapili na Jumatatu, lakini baadaye siku ya Jumatano jioni hivi naibu msemaji wa serikali akatoa ujumbe kwenye mtandao wake wa X kwamba Rwanda haikufunga mipaka moja kwa moja, isipokuwa kuliwekwa mikakati mahususi ambayo kwa maoni yake ilinuia kuweza kuhakikisha wananchi wanaotoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa mfano kutoka Rwanda kwenda DRC na kutoka DRC kuingia Rwanda, hawapati na janga hilo la ugonjwa. Kuna utaratibu ambao umewekwa katika mpaka wa Kenya na Uganda, haswa katika vituo vya Malaba boda, Busia na Luahaha hadi kuelekea upande wa juu wa Suamu. Lakini kwanza tupate taarifa ya habari na mwenzangu Edith Peter akiwa Dar es Salaam nchini Tanzania. Kampala, Uganda. Serikali ya Uganda imetangaza kusitisha safari za anga, barabara na majini kati yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Mamlaka za Uganda zimesema hatua hiyo imelenga kuzuia kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa Ebola ambao umeibuka nchini DRC. Mpaka kati ya Uganda na DRC umefungwa, huku shughuli zote za kibiashara kati ya mataifa hayo mawili zikisitishwa kwa muda. Uganda imethibitisha kupokea visa viwili vya Ebola kutoka kwa raia wa DRC walioingia nchini humo. Mmoja wa wagonjwa hao amefariki dunia, huku mwingine akiendelea kupatiwa matibabu katika mji wa Kampala. Kitovu cha mlipuko huo kiko katika mkoa wa Ituri unaopakana na Uganda pamoja na Sudani Kusini. Hali hiyo imeongeza hofu ya ugonjwa huo kusambaa nje ya mipaka ya DRC. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, watu zaidi ya 160 wamefariki dunia kutokana na Ebola, huku zaidi ya 600 wakiripotiwa kuambukizwa. Shirika la Afya Duniani WHO lina hofu kuwa huenda kuna watu wengine waliofariki bila kugunduliwa kuwa walikuwa na Ebola, pamoja na wengine wengi wanaoendelea kuishi na maambukizi bila kupata matibabu au msaada wa kiafya. Rwampara, DRC. Umati wenye hasira kali siku ya Alhamisi uliteketeza kwa moto sehemu ya hospitali iliyopo katika kitovu cha mlipuko wa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya ndugu na marafiki wa kijana anayedhaniwa kufariki kwa Ebola kuzuiwa kuondoa mwili wake kwa ajili ya mazishi. Mashuhuda walisema waandamanaji walianza kurusha mawe na vitu mbalimbali kuelekea hospitalini kabla ya kuchoma moto mahema yaliyokuwa yakitumika kama wodi za kutenga wagonjwa katika hospitali kuu ya Rwampara.
Katika vurugu hizo, polisi walifyatua risasi za onyo kuwatawanya waandamanaji. Mamlaka za afya zilisema mwili wa mtu aliyefariki kutokana na Ebola huwa na maambukizi makubwa, hivyo ni lazima mazishi yafanywe kwa tahadhari maalumu ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Wahudumu wa afya katika hospitali hiyo iliyopo karibu na mji wa Bunia katika mkoa wa Ituri, ambako visa vingi vya Ebola vimeripotiwa, waliwekwa chini ya ulinzi wa jeshi, huku polisi wakijaribu kurejesha utulivu. Mhudumu mmoja wa afya alijeruhiwa baada ya kupigwa mawe na waandamanaji kabla ya vikosi vya usalama kuingilia kati. Marehemu huyo alikuwa mtu maarufu katika jamii ya eneo hilo, na wengi walioguswa na kifo chake walishindwa kuelewa hatari halisi ya ugonjwa wa Ebola. Ebola ni ugonjwa unaosambaa kwa urahisi kupitia majimaji ya mwili kama damu, matapishi, kinyesi au shahawa. Dalili zake ni pamoja na homa, kutapika, kuharisha, maumivu ya misuli na wakati mwingine kutoka damu ndani au nje ya mwili. Marekani na Tanzania. Marekani imemwekea vikwazo naibu kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Tanzania Faustini Jackson Mafwele kwa madai ya kuhusika katika ukiukwaji wa haki za binadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema imepokea taarifa za kuaminika kuwa kiongozi huyo wa polisi alihusika katika vitendo vya ukatili dhidi ya wanaharakati wawili wa haki za binadamu. Wanaharakati hao ni Boniface Mwangwi kutoka Kenya pamoja na Agata Atohaire, ambao wamemtuhumu Mafwele kwa kuamuru wakamatwe na kufanywa vitendo vya unyanyasaji wa kingono pamoja na dhuluma nyingine. Wawili hao walikuwa nchini Tanzania kufuatilia kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, ambaye bado anashikiliwa mahabusu. Vikwazo hivyo vinamzuia kamishna Mafwele kuingia nchini Marekani. Hadi sasa jeshi la polisi Tanzania halijatoa taarifa rasmi kuhusu tuhuma hizo. Bamako, Mali. Makumi ya magari yakiwemo maroli ya mafuta, mabasi madogo na maroli ya mizigo yamechoma moto karibu na mji mkuu wa Mali, Bamako, huku wanamgambo wa kijihadi wakiongeza mashambulizi na kuimarisha mzingiro wa mji huo. Video zilizosambazwa zimeonyesha mabaki ya magari yaliyoteketezwa katika barabara iliyoko magharibi mwa Bamako. Hakuna taarifa za vifo zilizoripotiwa, huku ikielezwa kuwa abiria na madereva waliamriwa kushuka kabla magari hayo hayajachoma moto. Na shukran sana Edith, na moja kwa moja tunaingia kwenye jukwaa ambalo juma hili limeanza taarifa za kuzua wasiwasi. Hii ni baada ya mlipuko wa homa ya Ebola kuthibitishwa katika mkoa wa Ituri, kaskazini mashariki mwa DRC. Zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha na mamia wengine wameambukizwa. Aidha, visa vya maambukizi vimethibitishwa nchi jirani ya Uganda, kukiwa na hofu ya homa hiyo kujipata katika nchi za karibu na DRC na bara nzima. Tofauti na milipuko ya awali, virusi vya sasa vimekuwa ngumu kugundua. WHO inaonya virusi aina ya Bundibugyo virus vinasambaa kwa kasi na hivyo kuweka hatari ya homa hiyo kuangamiza jamii. Mlipuko huu unatokea katika mkoa unaokumbwa na vita vya makundi ya silaha, ambapo mamia ya raia wameuawa na maelfu wamekimbia makazi yao. Je, Afrika iko salama dhidi ya mlipuko huu? Kuvalia njuga mjadala wa leo, kutoka Kenya tunaye Gabriel Ingubu, kutoka nchini Uganda tuna Sadam Mubale, kutoka Rwanda tuna Silvanus Karemera, na kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mashariki mwa DRC, tutakuwa na mwanahabari Msekedide. Karibu sana wanahabari wenzangu, na moja kwa moja tuanzie mashariki mwa DRC, kitovu cha mlipuko wa Ebola. Yuko mwenzangu Msekedide. Mseke, mkoa wa Ituri na mashariki mwa DRC sio mara ya kwanza kushuhudia mlipuko wa Ebola. Maafisa wa afya wanasema tofauti na milipuko ya awali, virusi vya sasa kwa jina Bundibugyo virus vinasambaa kwa haraka na ni ngumu kugundua ugonjwa huo. Je, Ebola haina chanjo na tiba? Hii imeathiri vipi utoaji huduma kwa wagonjwa na wakaazi ambao wanalitazama vipi janga hili la kiafya? Asante sana Ane kwa swali hili ambalo kwa sasa bila shaka ni changamoto kubwa kutokana na hali ambayo inashuhudiwa mlipuko huu wa Ebola, na ambao ni mlipuko wa 17 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kuhusu swali la kufahamu kwa nini mlipuko huu unasambaa kwa kasi, kilicho cha muhimu ni kufahamu kwamba sio kama inavyofikiriwa kusambaa kwa kasi, lakini ilikuwa ni kuchelewa kutambua kwamba mlipuko huu tayari upo au ni virusi vya Ebola ambavyo vimetokea. Kwa sababu ninapokumbuka ripoti iliyochapishwa na Africa CDC
ni kwamba ni tangu tarehe Aprili 24 mwaka huu wa 2026 ndiko dalili zilitokea huko Bunia, mkoa wa Ituri, na yule ambaye alionyesha dalili ni kwamba kulikuwa ni homa, uchovu, kutapika, na ishara za mwanzoni zikafanana kama vile malaria au homa. Lakini baadaye, wakati kuna watu hawakutambua kinachoendelea na hawakufikiria kwamba ikawe ni Ebola, watu waliendelea kukaribiana, kugusana na wengine. Cha ajabu ni kwamba yule anayetajwa kwa mujibu wa Africa CDC, kuna mtu ambaye kwa maadili mema walimpachika jina la Patrick, ambaye alikuwa vile vile na mtu wa karibu naye, kwa namna nyingine tuseme mkewe. Sasa katika hali hii, baada ya kufikiria labda ni malaria, wakaendelea kuishi pamoja. Kwa bahati mbaya Patrick akafa. Baada ya siku moja, yule ambaye walimpachika jina la Maria kwa ajili ya kuhifadhi jina, naye akafa. Watu wakafikiria labda kifo cha kifumbo tu, wala si kifo cha kawaida. Hawakufikiria kwamba ni Ebola. Na wakati wa mazishi yake watu hawakujali. Kuna mchungaji ambaye kwa namna nyingine tuite pasta, aliyefikiria labda vitu kama vile pepo au vitu vya kijadi, wakaendelea maombi. Yaani watu wote huu mstari wakaambukizwa pasipo kufahamu chochote. Ikumbukwe hapo kwamba ni mnamo tarehe 14 sasa. Kwanza kabla ya hayo kulikuwa sampuli zilizopelekwa kwenye maabara, ikaonekana kwamba sio virusi vya Ebola. Lakini ni tarehe 14 mwezi huu Mei ilivumbuliwa kwamba ni Ebola. Na kuna msururu wa watu ambao walipatwa na kuendelea kuwasiliana, wakasafiri. Hata vile kuna mkongomani alisafiri hadi nchi ya Uganda, akapokelewa akiwa na dalili zile zile, haikufahamika kwamba ni Ebola, naye tayari kafa dunia. Sasa kutokana na hali hiyo, ugonjwa ukasambaa vilivyo na kwa kasi, kwa sababu haukugunduliwa mapema. Unapochukulia tangu tarehe hizo nilizozitaja, Aprili 24 kufikia siku ambayo iliweza kutangazwa rasmi, ni kama mwezi mmoja ugonjwa huo ukisambazwa. Nafikiri Dide tumekupata vizuri. Kwa kifupi, unajaribu kusema kwamba ugonjwa huo ulikaa sana miongoni mwa jamii kabla haujagunduliwa kirasmi. Labda pengine tuvuke mpaka tuingie Uganda. Sada Mubale, Uganda imedhibitisha visa viwili vya Ebola katika mpaka wake na DRC. Je, hadi kufikia sasa serikali imechukua hatua gani thabiti kuzuia maambukizi mapya? Na shukran sana Ann. Kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba kuna baadhi, jinsi ulivyosema, kwamba mipaka ya Uganda na DRC, ambapo wana DRC mara nyingi pale ni kama familia na wana Uganda, na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa pale mpakani ni kwamba kuna baadhi tu ya hatua ambazo serikali imechukua, kama vile kufanya vipimo vya joto, na vile vile watu ambao wanatoka nje, watu ambao wanatoka DRC, kama vile kunawa mikono na vinginevyo. Ni jambo ambalo linafanyika pale, lakini pia kuna baadhi ya hatua tu ambazo zimetolewa na serikali, mkiwemo kuahirisha siku ya tarehe 3 Juni ambayo ni siku ya wafyadini ambayo hutendeka au kufanyika hapa na Mugongo katika jiji kuu la Kampala. Hiyo imeahirishwa, na kuna tu baadhi ya wakongomani ambao walikuwa wamewasili nchini kwa ajili ya swala hilo, lakini ninavyozungumza kwa sasa waliambiwa kwamba warejee nyumbani, na tarehe rasmi itatangazwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku hiyo. Lakini pia balozi wa Marekani pia sasa hivi umetangaza kwamba visa kwa wananchi wa Uganda kwenda Marekani umeahirishwa hadi siku 30. Ni kumaanisha kwamba Mubale, kwa upande wa wananchi wasiwasi upo ama hali tu inaendelea kama kawaida miongoni mwa wananchi kama ambavyo wewe umeshuhudia? Naam, sasa kwa kweli ni kwamba hakuna wasiwasi, na cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wanadhani kwamba swala la Ebola hawalichukulii sana kama ni swala, kwa sababu jana nilipokuwa nafanyia baadhi ya watu madai kwamba hili swala la Ebola ni propaganda tu za serikali, jambo ambalo sio kweli. Na pia ni kwa sababu baadhi ya visa bado havijapatikana jijini Kampala. Nadhani ndio maana kwamba wananchi bado hawajalichukulia hili swala kuwa nyeti mno. Na Silvanus Karemera, ukiwa Kigali, katika hatua yake kuzuia mlipuko wa Ebola kuingia ndani ya nchi, Rwanda imefunga mipaka yote na DRC. Je, hii inaathiri vipi shughuli za kawaida, hasa jamii za mipakani ambazo hutegemeana sana kutoka pande mbili? Naam, asante Ani. Nadhani Rwanda ilikuwa imefunga mipaka kuanzia siku ya Jumapili na Jumatatu, lakini baadaye siku ya Jumatano jioni hivi
naibu msemaji wa serikali akatoa ujumbe kwenye mtandao wake wa X kwamba Rwanda haikufunga mipaka moja kwa moja, isipokuwa kuliwekwa mikakati mahususi ambayo kwa maoni yake ilinuia kuweza kuhakikisha wananchi wanaotoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa mfano kutoka Rwanda kwenda DRC na kutoka DRC kuingia Rwanda, hawapati na janga hilo la ugonjwa. Japokuwa baadhi ya wapita njia tuseme wanaotumia mipaka hiyo walisema kwamba kwa kweli kuvuka mpaka kuelekea nchi ya DRC ama kutoka kule kuingia Rwanda ni vigumu sana kwa sababu ya ile mikakati ambayo serikali imeweka ili kuweza kulinda usalama wa wananchi kwa ujumla wake. Lakini hapokuja swala la athari, hizo ni moja kwa moja, kwa sababu kwa mfano mpaka wa Goma na Rubavu tuseme, Goma ni mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini mashariki mwa DRC, lakini pia Rubavu ni upande wa Rwanda. Huu ni mpaka ambao unakadiriwa kuwa na watu wengi sana ulimwenguni wanaovuka mpaka pale kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na asante sana Silvanus Karemera, Rwanda ikiwa karibu sana na maeneo ambayo yanaelezwa kwamba ndio chimbuko cha Ebola. Hebu tuingie nchini Kenya. Gabriel Ingubu, Kenya inapakana na Uganda na mpaka wake unatumiwa na raia wanaotoka DRC, Uganda na kuingia Kenya na vile kutoka Kenya kuelekea DRC. Je, kuna tahadhari yeyote imewekwa kwenye mpaka wa Kenya na Uganda hadi kufikia sasa? Kuna utaratibu ambao umewekwa katika mpaka wa Kenya na Uganda, haswa katika vituo vya Malaba Boda, Busia na Luahaha hadi kuelekea upande wa juu wa Suam. Na utaratibu ambao tumekuwa nao siku ya Jumanne, naibu gavana wa jimbo la Busia Arthur Odera alituongelesha na kutuambia kwamba walikuwa wameweka washikadau wote pamoja ili kuhamasisha watu na umma ipate kuelewa Ebola ni ugonjwa ambao unasambaa kwa haraka sana, na watumie vifaa ambavyo vimewekwa pale mpakani vya kupima joto, na vile kuenda katika zile hospitali ambazo zimetengwa. Hospitali za mpakani zimeshatengewa sehemu ambazo wale ambao watapatikana dalili zozote kwenda kuwekwa zile isolation centers. Wanatumia vipimo vya haraka sana kama kupima tu joto kupitia vifaa vya elektroniki vya kutia mkono na ile ya kuangalisha kwenye kipaji cha uso. Na shukran sana Gabriel. Tunaendelea na mjadala wetu, ndipo tumemaliza awamu ya kwanza. Ikiwa msikilizaji unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Jiunge nasi kwenye Facebook, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Tunakukaribisha pia ujiunge, yani usubscribe na YouTube ya idhaa ya Kiswahili ya Afrika, na kuwa huru kabisa kuchangia kwenye matangazo ya leo. Mimi ni Ann Ngugi. Sasa matangazo yetu yapo kwenye redio ya kijamii Radio Kivu ambayo inapatikana katika mji wa Baraka, tarafa ya Fizi, mashariki mwa DRC. Pia inasikika kwenye baadhi ya mikoa ya nchi jirani ya Burundi pamoja na baadhi ya maeneo katika tarafa ya Uvira. Ukiwa Afrika Kusini unaweza kutusikiliza kupitia SA Swahili FM radio iliyopo pale mji mkuu wa Johannesburg kila siku, na pia inapatikana kwa masafa marefu. Fuatilia matangazo haya pia kwenye redio Rwanzururu RTR Beni, ikihudumia maeneo ya Beni, Ituri, Lubero na viunga vyake, pamoja na kuwafikia wasikilizaji wa Bundibujo, Kasese na Masaka nchini Uganda, na vile inapatikana kwa masafa marefu. Tunaendelea na mjadala wetu ambao jukwaa la waandishi leo tunaangazia mlipuko wa Ebola ambao ulianza mkoa wa Ituri kaskazini mashariki mwa DRC. Tunasonga mbele. Mseke Dide, ikiwa bado unanisikiliza, mkoa wa Ituri unakabiliwa na maasi kutoka makundi yenye silaha. Tunazungumza kuhusu makundi kama ADF, Codeco na CRP. Ni vipi usalama mbaya umeathiri utoaji wa huduma kwa wagonjwa na hata pengine kuzuia maambukizi mapya? Ni mapema kuzungumzia hilo kuhusu yale makundi yanayoshikilia silaha, kwa sababu kutokana na muda ambao mlipuko huo umegunduliwa rasmi, ilikuwa ni swala ambalo lilikuwa halijafahamika, ili watu kuchukua mikakati kuhusiana na makundi hayo. Na ifahamike kwamba endapo itasambaha na kufika mahali ambapo makundi hayo yapo, itakuwa ni hatari zaidi. Na kilicho cha muhimu kufahamu katika yote ni kwamba tayari timu la wahusika wa afya na kwa kupiganisha au kupata majibu kwenye virusi hivyo vya Ebola kutoka serikali waliwasili katika mji wa Bunia, mji mkuu wa mkoa wa Ituri, pamoja na timu la WHO. Tayari wameanza harakati za kutafuta jinsi gani wanaweza kuweka vituo, kujenga vituo 3 ambavyo vitasaidia kwa ajili ya madibu kwenye virusi hivyo.
na sehemu ambako kuna shikiliwa na hao wapiganaji ingali bado vigumu hivi sasa, kwa kuwa serikali hijasema lolote, wala mahali walipo hawaja kuwa na kitangazo chochote walichokitoa kuhusu hayo. Lakini tukumbusha hapa kwamba hili ni janga hatari, kwa sababu sehemu ambako limetokea ni sehemu ambazo kuna watu wengi. Unapotofautisha na virusi au mlipuko wa nyakati zilizopita, ilikuwa ni mlipuko ilikuwa ikitokea sehemu za misitu au nje wa miji au vijiji, lakini hii imetokea sehemu ambako kuna watu wengi, hasa sehemu za migodi, na ndio maana imepelekea watu kupatwa wengi sana kwa wakati mmoja na kuendelea kusambaa kwa hali ambayo isiyo sawa. Sadam Mubale, Uganda imeshuhudia milipuko ya Ebola na maradhi mengine yanayosambaa kwa haraka. Ni vipi uzoefu huu umesaidia nchi kuweka maanani kukabiliana na maambukizi mapya ya homa hii ya Ebola endapo yatatokea, hususan hata eneo kama Uganda au tuseme Kampala, mji mkuu? Kwa kweli Uganda tuseme kwamba ina uzoefu kidogo kuhusiana na haya masuala ya majanga. Manake hata ikumbuke kwamba kile kipindi cha COVID-19, nadhani kwamba Uganda ulimwenguni ndio nchi ambayo ilikuwa na muda mrefu sana wa kipindi cha kufunga, yani wakati wa lockdown. Lakini kitu ambacho kipo kwa sasa ni kwamba kuna tu baadhi ya mikakati ambayo imetolewa. Tukiangalia taasisi za afya, nadhani kwamba itakuwa ni changamoto kidogo, manake tunavyozungumza sasa, baadhi ya ufadhili ambao ulikuwa unapatwa kutoka Marekani haswa kwa taasisi za kiafya sasa hivi haupo, na serikali kwake imetenga kuna kamati maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kushughulikia swala hili. Kinachosubiriwa tu ni kuona serikali jinsi itakavyo weza kulishughulikia swala hili la Ebola. Lakini kumbuko tu kwamba hapo nyuma majanga haya yalikuwa yanatokea hapa Uganda, lakini Uganda ilikuwa inajaribu kadri ya uwezo wake kukabiliana na majanga haya. Nchi ya Burundi haijafunga mpaka wake na DRC. Je, umeweza kufuatilia taarifa nchini humo? Na je, kuna habari zozote kuhusu visa vya Ebola katika nchi ya Burundi? Naam, hakuna taarifa za kufunga mpaka baina ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo nimezipata, lakini nilichokipata ni kwamba nchi ya Burundi ambayo pia ni jirani ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wao pia kama mataifa mengine wameimarisha ulinzi, tuseme ulinzi kwa maana kwamba ni ile mikakati ya kuweza kuwalinda wananchi wao dhidi ya kuambukia virusi vya Ebola kwa kuweka timu maalum za matabibu pamoja na wataalamu wa afya ambao kimsingi wanazidi kusaidia wananchi ili kwamba wasiweze kupatwa na tatizo hilo. Lakini pia kuna taarifa kwamba maafisa wa afya kule Burundi wamekuwa wakiendelea kuwaasa wananchi ili kwamba wasiweze kupatwa na janga hilo kwa ujumla wake. Naam, tumekupata vizuri Silvanus kuhusiana na hali nchini Burundi ambao pia inapakana na DRC katika upande wa kule mashariki mwa nchi hiyo. Hebu sasa tuingie nchini Kenya kwake Gabriel Ingubu. Anapopatikana raia wa DRC na hasa kutoka mashariki mwa nchi, mpaka wa Kenya na Uganda, maafisa wanaweka utaratibu upi wa kiafya kwake na waliotangamana naye? Utaratibu ambao umewekwa kutoka pale mpakani ni kwamba atakayepatikana na zile nyuzi za juu kutokana na vipimo vyenye vimewekwa pale atapelekwa moja kwa moja hadi kituo cha Alupe. Alupe ni hospitali ambayo inajulikana kwa kuwekwa zile sehemu za kutenga wagonjwa wa magonjwa kuambukiza, na vipimo vyake vitachukuliwa sasa kwa zaidi viende vidhibitisho kama ni Ebola au la. Ikipatikana kwamba ni Ebola, basi kuna vituo kadhaa vya kuwaweka wale watu na waliotangamana na wale wagonjwa katika sehemu mbalimbali, zikiwemo hospitali ya Missionary ya St. Mary's pale Mumias. Kuna hospitali ya rufaa ya Busia vile vile ina sehemu ambayo imetengwa, na upande wa Bungoma kuna vituo ambavyo vimewekwa, na vile vile pale Malaba Boda kuna kituo ambacho kimetengwa ili mgonjwa yote akipatikana basi aweze kutengwa akiwa pale. Na vile vile kuna utaratibu wa kuwezesha kwamba vile vipimo vinatoka kwa haraka, vinaenda katika mahabara ya kupima kama ni Ebola, sababu mahabara zenyewe ziko katika eneo la mpakani hapa, kwa sababu Wizara ya Afya imesema kwamba hicho ni kirusi ambacho kiko chepesi sana kusambaa. Kwa hivyo kinahitaji utaalamu wa hali ya juu ama mahabara ya hali ya juu ambazo WHO imeziweka mbali kidogo kama sehemu za Nairobi.
Msikilizaji, ikiwa unajiunga nasi, shukran na karibu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Tufuate kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Waalike pia marafiki na watu wa karibu kujiunga na idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Kumbuka pia kujiunga, yani kusubscribe na YouTube yetu, kwani sote tu familia moja, sauti moja ya Mwafrika. Na bila shaka naona muda wetu unayoyoma, dakika za mwisho ndio hizi. Tukianza DRC, Mseke Dide, mamlaka za Kinshasa zinahakikishia vipi raia wake kuwa salama, hususan kutokana na mlipuko huu wa Ebola? Kile ambacho wasikilizaji wetu wafahamu ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi sasa ni nchi ambayo ina uzoefu, sababu huu ni mlipuko wa 17 na wanawahakikishia wananchi kwamba watafanya kile wawezalo ili wahakikishe kwamba wanadhibiti. Lakini cha muhimu ni kwamba wanawatolea mwito wa kushika maagizo ya madaktari, kwa sababu wengi wangali bado wanapuuzia, wakichukulia haya kama vile masuala ya kisiasa, na ndio mambo ambayo ni hatari zaidi, ambayo inaweza pelekea watu kuambukizwa kiolela na kupoteza maisha kwa hali ya juu. Na Silvanus Karemera, WHO imeomba kuwepo na juhudi za pamoja kati ya mataifa. Kuna taarifa ya ushirikiano kati ya mamlaka za DRC, Rwanda na Burundi katika kukabili janga la sasa la Ebola. Nadhani hakuna mikataba ya ubia kwa maana kwamba hizi nchi tatu, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo imeshasainiwa kwa mujibu ama labda kwa shinikizo la WHO. Lakini kikubwa ni kwamba shirika la afya duniani limekuwa likizitaka nchi hizi zote za maziwa makuu kuweka mikakati ya pamoja ili kuhakikisha kwamba janga hili la Ebola haliwezi kuathiri wananchi, kwa sababu ukija kuangalia kama tulivyokuwa ambavyo tumekuwa tukiripoti mwezi huu ama tuseme wiki hii, hizi nchi zote zimeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba janga hili haliathiri maisha ya wananchi wake. Tumesikia mikakati ya Burundi, Uganda, Rwanda, Jamhuri ya Kongo, sana upande wa mashariki. Mobale, ukiwa Uganda, nchi ya Uganda inashirikiana vipi na DRC, Sudan Kusini, Rwanda na Burundi kuhakikisha juhudi za pamoja zitazuia maambukizi mapya ya Ebola? Bado hatujaona huo ushirikiano wa kina, lakini kitu ambacho kinaendelea kwa sasa tu ni pale katika maeneo ya mipaka, ambapo katika eneo la Sudan Kusini na vile DRC, kitu ambacho kinaendelea pale ni kitu ambacho kuna tu baadhi ya vipimo ambavyo vinaendelea, lakini kwa sasa bado hatujaona ushirikiano wa moja kwa moja baina ya nchi hizi mbili, isipokuwa tu labda wa mawasiliano tu. Gabriel Ingubu, Kenya haijatoa tamko lolote kwa sasa kuhusu Ebola, lakini umepata taarifa za juhudi za pamoja kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kusaidia kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi mapya hususan nje ya DRC. Juhudi ambazo zinawekwa kwa upande huu ni pamoja na kutumia shirika la Msalaba Mwekundu ambalo linaweka hamasisho upande wa Kenya na upande wa Uganda. Vile kuna jamii ambazo zinapakana kwa upande wa Kenya na upande wa Uganda wenye hawatumii mpaka ama vile vituo vya mpakani venye vimethibitishwa, wale ambao hutumia njia za mkato. Na zile jamii upande wa Kenya kuna wale ambao wanaitwa maafisa wa nyanjani, kwa jina lingine Community Health Volunteers, ambao ni wa mashinani kabisa, na hao ndio wanaleta taarifa yoyote ya mtu yoyote ambaye anapita mpakani na kuingia katika vijijini. Kwa wasikilizaji wetu wa Tanzania, mnaweza kutusikiliza mubashara kupitia Chipuka FM Radio 100.6 Gairo mkoani Morogoro. Hii inasikika pia jiji kuu la Dodoma, Manyara, Tanga na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tabora. Ukiwa hapo mashariki mwa DRC, unaweza kutupokea kupitia redio washirika, Radio Ngoma ya Amani Fizi ambayo inapatikana maeneo ya Baraka, Kivu Kusini na maeneo ya Kigoma nchini Tanzania pamoja na Burundi. Radio Mani ya Manu City ambayo inarusha matangazo yetu kwa masafa ya 97.4 FM katika jiji la Kindu ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Maniema, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi karibuni tutakuwa hapo Kigali na Bujumbura kuhakikisha sauti ya Mwafrika inasikika. Kutoka Beni tumeungana naye Mseke Dide, Kampala amekuwa Saddam Mubale, Kigali Silvanus Karemera na Busia mpaka wa Kenya na Uganda alikuwepo Gabriel Ingubu. Na washukuru wote ambao wamefuatilia na pia kuchangia mjadala wa leo. Hii ni jukwaa la wanahabari, mimi ni Anne Ngugi. Hadi wakati mwingine, kwaheri ya kuonana.